This is a public announcement. Au sio bwana? The Whip TV inawaletea new music recap ambayo itakuwa inadondoka kila Jumamosi. Ehe, mida ya jioni. Ukishashiba bwana, come kawa kula. The Whip TV bwana inawaletea the new music recap. Asa kama uja subscribe bwana, finya subscribe, alafu subiri. Au sio bwana?